Aha, kitani kuna mambo mengi sana ambayo yanahitaji kufafanuliwa na yanahitaji kuchanuliwa kabisa. Nakwambia leo tupo mtaani huku tumekuja kuwasaka wamba ambao wanafanya vizuri kabisa, wamefanya kujiajiri, ambao ni vijana tu walioweza kujiajiri. Tupo nao hapa leo kitahani, wanajiita friend of the nature. Friend of the nature. Mkaa Mbadala Watengenezaji. Leo tunaenda kucheki pale ndani na nitakuonesha vitu usivyovijua. Mkaa Mbadala unauzwa kwa kilo. Ukiwapata hawa wamba bana, wanakutengenezea mkano na fry vizuri sana. Mimi ni J Brown, sasa hao Chidiri ndio yupo nyuma kamera, Alibi na Butreka ndo manager wetu. Nakwambia ukiwatafuta hawa katika namba za simu unawapata pale 01 14 28 26 51. Unawapata pia 01 03 59 08 84. Unawapata pale friend of the nature. Wanafanya maajabu yao kutengeneza mkaa mbadala ambao ni mkaa unatengenezwa tu kupitia takataka, vitu kama hivyo. Tunaenda kuviona pale, tunakuletea ndani ya Bazika Media. Bado hii ni matangazo yako na business. Usisahau buy and cool. Wanauza vifaa vyote vya electronic pale, ukitaka solar, ukitaka battery, ukitaka kila kitu unapata pale buy and cool. Mimi ni J Brown, tunaingia huku kuwasaka wamba ambao wameweza kujiajiri, ama ukipenda vijana walioweza kujiajiri kutengeneza mkaa mbadala. Kameramani, kama unanifuata huku, usisahau tunaingia hapa mtaani ili kufanya hii kazi kwa bidii kabisa. Bado nakwambia kwamba nipo hapa friend of the nature ambao tumekuja kuwacheki. Tunaingia ndani huku tuende kuangalia hayo mambo nilokuambia kwamba wanafanya hapa. Wanayafanyaje? Tunaenda kucheki ndani ya friend of the nature. Kameramani, kama unavyonifuata hapa, tunaingia ndani ya friend of the nature. Kama nilivyokujuza, mimi ni J Brown, hii ni Bazika Media. Bwana, habari zenu bwana? Poa sana. Wema eh? Wema kabisa. Hebu kuja hapa, kuna mwamba hapa tumemkuta hapa. Inakuaje bro? Poa sana. Kama kawaida. Nashukuru sana. Tumekuja hapa kuangalia kazi zenu. Tumekuwa tukiona mkaa mbadala unafanyika pale, unauzwa nini. Sasa nikaulizia huu mkaa unapatikana wapi? Nikamwambia friend of the nature ndo wadhamini wa hivi vitu ambao wanaofanya vitu kama hivi. Yes. Pongezi sana kwenu. Tunashukuru sana. Na sisi tunafanya mkaa mbadala na tunafanya na mambo kadhaa. Yaani tunachukua takataka kwa community. Ndiyo. Na inatusaidia sana kwa kufanya mazingira yetu yawe safi. Ndio. So ndo tunajaribu kufanya mkaa mbadala. Okay. Bro, unaweza kujitambulisha majina yako kabisa, na je, kama nilivyosema kwamba friend of the nature ndio jina la kampuni ya mkaa mbadala, ni sawa kama sikosei? Yes, ni friend of the nature. Hapa ambapo ulipo ndo kwenye tunatengenezea na ndo kwenye friend of the nature yupo sahihi. Na vile vile sisi ambao tuko hapa kwanza kwa majina niseme mimi naitwa Bajirenge Pascal Blaise. Ndio. Na hapa nyumbani ni Kakuma 3, zone 2 block 6. Na ndoko tunafanyizia hiyo kazi yetu ya kutengeneza mkaa mbadala. Hapa nikienda nikuoneshe moja kwa moja mambo kama hii pipa. Kabla hatujasogea huko cameraman, unaweza kaeka kamera. Fanya kazi wangapi? Yes, a friend of the nature tuko watu 10. Na hujatuambia pia wewe ni nani katika hii friend of the nature? Yeah, friend of the nature mimi ni founder. Tuanze kwanza hapo, mimi ni founder wa friend of the nature. Mimi ndo ambaye nimeanza kubuni idea ya kutengeneza mkaa mbadala. Ndio. Alafu nikakokota majamaa 2 3. Baada ya kukuta majamaa tukakuta hadi wanawake, tukaona ni kazi inasaidia wanawake. Ndiyo. Yaani tuwakogote kwa sababu wanaweza kuwa labda wapati hiyo pesa ya kununua makaa kawaida, alafu wakikuwa na jinsi ya kujua kutengeneza mkaa mbadala, watatengeneza mkaa mbadala kupitia nini? Kupitia elimu ambayo tuliwapea. Ndiyo. So na ndio kwa maana unakuta sometimes inasaidia wamama kwa community. Time angepata pesa kununua, hajapata hiyo pesa, directly anatengeneza kwanza mkaa mbadala. Inamsaidia na unakuta inawapatia watu nafasi ya kutuza pesa. Okay. Yes. Okay, hebu nikicheki pale naona kuna pipa pale. Tunaenda katika hili pipa, tunahitaji kujua. Cameraman, hebu tufuate. Katika hili pipa ndugu yetu, tunahitaji kujua hili pipa ndio linatumika kutengeneza mkaa mbadala kama sikosei. Ya, hili pipa ni mahali ambao tunachomea ile matakataka yetu. Yaani tunachoma hapa takataka, alafu tukishachoma tunatia mahali, tunaitoa tunatia pembeni ikishawivya. Koze kuchoma yake si kuivya hivi kabisa majifu. Inawivya isiyokuwa na majifu. Yaani unakuta
kama ni magogo ya hembe mfano, unakuta inaivya pasipo kuregea. Alafu tukitoa hapo ndo tunatia mahali kwanza, tunamwangia maji kidogo, inapoa. Ikishapoa ndo tunapitisha tunachuja kwanza, tunaichuja, tunatia wakajungio, tunachuja na tupatia ile vumbi sasa ambayo tunataka. Alafu ile ambayo tunakuta ni ngumu sana tunaiponda ponda. Haya, tukiponda inatupatia ile vumbi ambayo tunahitaji, ndio tunaanza kutengeneza makaa yetu. Okay, asante sana bro kuweza kutuelimisha kama hivyo. Naona hili ndio pipa ambalo linatumika kuchomea uchafu, ama wanasema kwamba takataka wanazotengenezea mkaa mbadala. Tunaweza tukaingia ndani kama utojali, tupeleke ndani tuone kazi zenu ambazo zinavyoendelea huku. Cameraman tufuate huku, tunaenda ndani. Karibu. Asante. Kati. Karibu ndani. Okay, asante. Bado tupo ndani hapa Friend of the Nature ambapo wanapofanyia kazi zao zote. Cameraman, unaweza kaja huku ndani kabisa ukatufuata tuje tuone ni kazi ambazo zinafanyika. Bwana CEO ama founder, unaweza ukaje hapa, tunaona kuna vijana wawili ambao wameshika kazi zao hapa. Tuambie hawa vijana hii kazi wanaofanya hapa ni kazi aina gani? Ungesogea upande huu. Hii kazi ambao wanafanya hapa hii ni ile takataka ambayo nilikwambia. Ndio. Na ni ile mabaki ya mkaa ya mti. Mkaa ya miti. So kama vile nilikwambia tuna design mbili ya mkaa tunatengeneza. Tunatengeneza kwanza ni ile ya takataka. Alafu takataka kama vile magogo ya hembe, avocado, majani ya ndizi. Tunakamata coconut, ile mabaki ya coconut. Ndio, nazi hizo. So tunatengenezea pamoja, tunachoma pale kwa nikuonesha mwanzo. Alafu tunatengeneza design ya pili, tunatengeneza ni ya mabaki ya makaa, machenga, mavumbi ya makaa. So tunaokota hii mahali ambapo wanauza makaa, kuna hii machenga inakuwa inabaki chini, tunaokota, tunayaleta hapa. Tukishayaleta tunayapitisha mwa hii nafasi ya kwanza hii ya kuchuja. Tunaichuja, tukishachuja makaa hivyo, tunapata hii machenga ambayo iko chini hiyo. Ndio. Alafu tukimaliza kuchuja, tunatoa hiyo uchafu, kama hii uchafu unaona iko ndani. Tukimaliza kuchuja tunaokota uchafu yote. Tukishamaliza kuokota uchafu, tunapitisha sasa kwingine step ambayo inatakikana ni ya kutengeneza sasa. Yani tuna mix pamoja na product nyingine ambayo tuna mix ili tupate anything inaweza tupatia hii mkaa ishike, iband, ikuwa ya kushika, isiachie. Like hizi unaona hapa. Ndio. Unaona hizi ambazo unaona? Hii ni hiyo vumbi ya matakataka hii. Okay, ndo okay. Nimeona haya ndo makaa ambayo tunaambia kwamba ni makaa mbadala ambao unaweza kusaidia wewe mama ukikosa hela ya kwenda kununua mkaa pale, mkaa wa mti kwa Turkana, unaweza kujitengenezea mwenyewe. Njoo hapa ndani ya Friend of the Nature wanapotoa elimu bure kabisa. Nafikiri elimu ni bure. Ni bure, ni free. Okay, wanapotoa hii elimu ambayo unaweza kutengenezewa mkaa huu hapa, na nikiangalia huu mkaa ni mzuri sana na ni mzito kiasi, lakini ni tofauti na ule mkaa wa miti. Tuambie huu mkaa unachukua muda gani kuyeyuka? Mkaa kuyayuka haichukui muda. Ni kawaida tu like mkaa kawaida. But kwa kuyayuka yake tunaifanya rosette, songa kidogo. Kwa kuyayuka yake sinaona toka hapo kwa moto. Kwa kuyayuka yake sinaona hii haina dakika 2. Hii haina dakika 2 tunaiwasha. Ndio. Na hii ukiona hii moshi natoka, si moshi ya mkaa. Hii ni miti ambayo tumekonga kama kawaida, tunachukua mti, unatia, unawasha. Yaani unawaka kama mkaa kawaida. Kama mkaa kawaida. Na hii inafaa masaa 5, 6 ikiwaka hivi. Yaani hii ambayo inawaka hapa inaweza chamsha ugali, inachamsha mboga, sijui maharagwe, vile vile hata kichwa mbuzi ukitia hapo inaiva. Okay, yes. Tuambie, je, huu mkaa ukiweka hapo kwa jiko, ukiweka ukishapikia mara moja, kuna uwezekano labda ukija kutoa kwa uzima unaweza kurudisha tena? Yes, huu mkaa uzimi na maji. Huu mkaa unazima na udongo. Unatafuta tu udongo, unamwaga hapo, unamwagia juu ile udongo inazima. Alafu ile ambayo itakuwa ilibaki unaweza kairudisha tena kwa jiko na inawaka kesho. Unawashauri nini wale watu ambao hawajui kuhusu Friend of the Nature wanaotengeneza mkaa mbadala? Hao watu nawashauri, kwanza nasema karibu kwanza kwa Friend of the Nature. Tuwe pamoja, tusapotiane. Ya pili, nawaambia watu wengine wakuje tuwafunze kama vile wamama. Tunataka wamama waje kwa wingi tuwafunze. Vile vile wale wadada ambao wamezaa nyumbani na wana makazi. Tunataka hao teenage mother, tunawataka wakuje tuwasaidie kuwafunza gisi ya kutengeneza mkaa, kwa sababu mkaa inaweza wasaidia kesho hapo.
Okay. Yeah. Kama mnavyomsikia, huyo ni founder wa Friend of the Nature ambao wanatengeneza mkaa mbadala. Hii ni Bazika Media, usisahau Chidire ndio yupo nyuma kamera, bila kumsahau Alibi na Butreka. Kuna kipindi kidogo tu bado tupo ndani ya Friend of the Nature hapa wanapotengenezea huu mkaa, na nipo na pia mmoja wao ambao tunaenda kupiga mawili matatu, na huyu mmoja wao atajitambulisha majina yake na yupo kama nani ndani ya Friend of the Nature, alafu baadaye utamsikia mwenyewe. Mambo vipi? Salama, ni kwema. Kwema kabisa. Ndio. Heshima yenu bwana Friend of the Nature. Kwa kuweza kuanzisha kitu kama hiki ambao ndo mara ya kwanza kukiona. Najua jamii yote itakuja kushangaa kuona kitu kama hiki, kutengeneza mkaa mbadala ambao ni mkaa unaweza kumsaidia mtu ambaye hana hela, anaweza kutengeneza yeye mwenyewe pale nyumbani. Tukishapata mafunzo kutoka Friend of the Nature. Ndio. Okay, hebu tuambie wewe upo kama nani hapa na majina yako kamili? Mimi naitwa kwa jina Changa Ngolo Peter. Ndio. Okay. Upo kama nani hapa? Mimi niko agent. Agent wa kawaida. Ndio. Huu mkaa tuambie ushakusaidia mara ngapi, labda kwa jinsi unavyoona umekusaidia kwa kiasi gani? Hii mkaa ishanisaidia hata nyumbani, nishatumia kuipigia chakula, nishaitumia kuipigia maragi. Na ikaiva kabisa. Na ikaiva vizuri sana. Ulipikia kwa siku ngapi huu mkaa peke yake ambao ulipikia wa kwanza ukauzima alafu ukaja ukapikia tena siku nyingine au vipi? Nilipiga siku 3 hiyo mkaa. Ndio. Siku 3. Ulinunua kilo ngapi? Nilinunua kilo 2. Ndio nilichukua hapa hivi. Kilo 2 ndio ulichukua hapa. Ndio. Okay, asante sana bana. Una neno gani la kuambia hawa Friend of the Nature ambao kwa sasa hivi wanaofanya hii kazi? Una kitu gani cha kuambia na ni kitu gani ambao unapenda ukituma ujumbe wako kwa jamii ambayo sasa hivi hawajui kuhusu hili? Ndio, mimi naambia wajamii wakuje watu support kwa kazi tunafanya hapa. Ndio. Na kesho hata kukiwa watu wengine wakuje wajifunze kazi hapa mara nyingine vile vile. Okay. Ndio. Okay, kama mlivyomsikia ndugu yetu hapo, naye pia ni agent wa Friend of the Nature ambaye yupo hapa. Nikicheki pale kuna wengine ambao bado wanafanya kazi pale, tunaenda kutafuta mmoja pale, tutapiga naye story 2-3. Hebu geuza kamera huko. Dada, habari yako? Nzuri. Kwema. Kwema. Unaweza kujitambulisha majina yako na tujue upo kama nani hapa ndani ya Friend of the Nature? Na mimi kama niko hapa kama vile mfanyakazi tu wa hii kazi ya utengenezaji wa mkaa mbadala. Ndio. Tuambie kama mama ambaye unapika nyumbani, unaifanya kila kitu, ushe kununua mara ngapi mkaa mbadala kutoka Friend of the Nature? Hata ni mimi nimeshanunua baadhi ya siku 4 hivi. Baada ya siku 4. Okay, ulivyoona huu mkaa na ule mkaa, hebu tutofautishe kati ya mkaa huu wa mkaa mbadala na mkaa wa mti ambao unaouzwa pale mtaani. Ndio, huu mkaa unatusaidia, unapika maharagwe, hata unapika chakula chochote tu, chapati, unapika. Kila kitu natusaidia kabisa. Okay. Ni bora zaidi kuliko ule mkaa mwingine, ama huu unasaidia kwa wakati mwingine ambao kama mfano hauna hela we mama, unaweza kukusaidia kwa kipindi kile ambao hauna hela au vipi? Ndio, unatusaidia. Hata kwa kipindi niko na hela, nanunua huu tu ndio unanisaidia, naendelea napika nao tu. Okay. Okay, big up sana mama, kama ulivyotuambia upo ndani ya Friend of the Nature hapa ambao nakuona unachambua uchafu wa mkaa hapa ambao unaenda kutengenezewa mkaa mbadala. Na huu mkaa mbadala ambao unafanywa ndani ya Friend of the Nature, una kitu gani cha kuambia wenye wazo la kuja na hili wazo la kutengeneza mkaa mbadala Friend of the Nature? Una kitu gani cha kuambia? Nasema wakaribie tu. Tufanye hii kazi kwa pamoja, hata nao kama wana wengine kuongezea watatusaidia sana. Watatusaidia. Ndio. Okay, kama mlivyowasikia hawa ni mmoja wa wafanyakazi wa Friend of the Nature ambao wako hapa, wanaomba msaada ambao kama wewe ni mama uko pale nyumbani unahitaji kujua hii kazi, karibu sana ndani ya Friend of the Nature. Wanapatikana karibu na Clinic 6 hapa. Kama tulivyokuambia kuna namba zao za simu ambazo tutakupitishia pale chini, ambao ni namba ambazo zinazopita hapa chini ya screen yako. Hizo namba za simu unaweza kuwapigia pale, na namba ya WhatsApp pamoja na namba yote utazipata hapa chini ya screen yako. Wapigie ili uweze kupata mafunzo ndani ya Friend of the Nature. Wanapatikana karibu na Clinic 6. Na huyu ni mmoja wa wafanyakazi wa Friend of the Nature. Mimi ni J Brown, hii ni Bazika Media. Usisahau kuwapigia simu, na pia tunaomba uweze kulike na kucomment na kushare pia hii video utakayoipata ewe mtazamaji au wewe. Asante. Hapa ndio unachanganya sasa mkaa. Ukishaufanya hivi alafu baadaye unaanza kushika. Yes. Okay. Hebu tuambie kwa jinsi unavyoona hizi kazi zenu hapo, unaona ni changamoto gani mnazozipitia mkiwa katika hii kazi sasa hivi, na ukiona unahitaji bado watu kuja kufundisha, ni changamoto zipi unazozipata? Changamoto ya kwanza napata hapa ni changamoto kwanza ya kutafuta hii mabaki. Hii matakataka. Kwa hiyo unakuta hatuna transportation. Okay. Tunaenda tunajipanga vile nilikwambia tuko members 10.
tunajipanga aje, kila mtu anaiba gunia moja moja, na kila mtu ana make sure gunia amejaza na amefikisha hapa kituoni. Unafikiri labda huu mkaa kutengeneza kwake unastahili kutengenezwa kwa mkono au kwa kutengenezwa kwa kifaa kingine chochote kile? Yes, hii mkaa kwa kutengeneza kwa mkono ni kusaidia tu, bati inatengenezwa kupitia machine. Hiyo machine inatusaidia time tumemix hivi. Hii ilikuwa tutie sana ndani ya machine. Machine yenyewe ndio inajitolea yenyewe na inaisaga vizuri. Unaona hiyo kitu. Kwa hiyo machine pia ni changamoto hapa. Ni changamoto kubwa sana. Hata niseme transport si changamoto kubwa kama vile kwa sawa na machine. Kwa sababu machine inaipatia kwanza kuwa na uzito na ugumu, inaisaga na ifinya vizuri. Alafu mkono ukifinya na mkono haifinyiki kabisa kama vile inafaa. Hivi hiyo mashine unazozungumzia ni mashine ya aina gani? Hebu tuambie, ni mashine inaitwaje jina lake, au kama ulijui pia unaweza kutuambia tusilijue. Yes. Hiyo mashine ni mashine ambayo wanaita ni mashine kama tu design za zinasaga mahindi, miogo, but wana modify kidogo tu. Hapa wanakuru zipo hizo mashine. Wanauza 10,060 na 500. Njoo wanauzisha hiyo mashine. So yani ziko mahali tofauti. Na hizo mashine zikikua zinatusaidia sana kwa hiyo. Kwani hii kilo moja umeuza shilingi ngapi? Kilo moja ya hii tunauza kilo moja ya hii tunaipana ku 30 bob, 30. Yes. Kama mlivyomsikia bwana founder hapa, na kama mnavyomuona hapa anazidi kuchanganya mkaa hapa. Cameraman unaweza kusogea hapa ili uweze kumuona anavyochanganya mkaa wake. Huyu ni bwana founder wa Friend of the Nature ambaye anachanganya mkaa hapa. Tunataka kuona huu mkaa unachanganywaje hapa. Kama mlivyomsikia, tatizo lao kubwa sana ni changamoto ya mashine. Wanahitaji kuwa na mashine ya kutengenezea hivi vifaa na hawana kabisa. Kwa hiyo tutakayotokea kama mdhamini, kuweza kuwadhamini, unaweza kuwadhamini Friend of the Nature ili waweze kuendelea na kazi zao kama ilivyo kawaida, jinsi wanavyotengeneza mkaa hivyo.